Wewe ni mbunge wa jimbo la Lulindi ambao iko kwenye wilaya ya Masasi. Kwanza unazungumziaje ushindi ambao umepatikana siku ya leo? Ya kwanza ni ndio furaha kubwa sana kuona ama pata ushindi kubwa na nono CCM kwenye kata hii ya Chakulo. Na inaonyesha ni jinsi gani chama chetu CCM kilivyo imara na kutokana na utekelezaji wa kazi unaofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wengine wote. Hii imepelekea wananchi wa kata hii kuwa na imani na chama chao, Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama imara. Unazungumziaje sasa namna ambavyo uchaguzi ulivyoanza mpaka siku ya leo matokeo yanatangazwa? Ya uchaguzi tulianza, tumeanza vizuri na chama chetu kimuzie kwamba kilijipanga vizuri na kulikuwa na sera ambazo zinatekelezeka. Kuna mambo ambayo wananchi wameanza kuyaona yanatekelezwa. Kwa hiyo ilani yetu inauzika, lakini vyama vya upinzani vimekuwa vikiahidi uongo na vitu ambavyo wananchi wamewaadhibu. Kwa nini sasa umekuja kuongeza nguvu takriban siku mbili huko kwenye kata cha Nikanguo kwa ajili ya kuhakikisha CCM inapata ushindi? Mimi ni mwana CCM. Natoka katika wilaya hii ya Masasi. Kwa hiyo nilikuwa na kila sababu ya kuhakikisha kwamba naungana na wenzangu wa jimbo la Masasi kuhakikisha chama chetu kinashinda. Okay, kuna lolote la kumalizia kwa wilaya ya Masasi pamoja na wanachama wa CCM pia wa jimbo la Lulindi? Ya kwanza wananchi wa wilaya ya Masasi waendelee kuwa na imani na chama chao na sisi ambao tumekuwa kama wawakilishi tunawahakikishia kwamba tutafanya kazi kila njia katika chaguzi zote za 2020. Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo lako una nafasi kubwa ya kuendelea tena? Mimi nitaomba kama mwana CCM, lakini ni kwa utekelezaji wa ilani unaofanywa katika jimbo la Lulindi, nina uhakika wa 100% kwamba wagombea wote wa CCM katika jimbo lile watashinda. Mwisho, unatuma salamu zipi kwa rais mpendwa Joseph Magufuli? Mimi salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais kwamba aendelee kukaza uzi, aendelee kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yamepangwa katika utekelezaji wa ilani kabla ya 2020 uweze kutekelezwa ili chama chetu kiendelee kushikana. Asante.